house. Wengine wenu hapa sio wageni hapa. Lakini tumetumia ujumbe na kioni ati wanakuja kutukabidhi ripoti ya Limuru tatu. Kasema basi, ingawaje leo nilikuwa na shughuli zingine, nikasema nitafunga hiyo yote nije niwa karibishe nyinyi hapa. Manake kulikuwa na porojo mingi sana, ati jamaa wanaenda kule Limuru kusiasa siasa ya ukabila, siasa ya kutenganisha nchi na kadhalika. Nikasema hiyo ni rubbish. Tuko na demokrasia katika taifa letu. Kwa Kenya wana uhuru ya kunena, uhuru ya kushirikiana, uhuru ya kukaa pamoja bila idhini ya mtu mwingine. Hiyo ni demokrasia. Sasa nienda huko, nikapigiwa simu mingi sana kabla ya Limuru. Aya, tafadhali baba, mwambie hawa watu waahirishe hii maneno. Hii maneno itatenganisha watu. Simu nilipigiwa mpaka nikafunga simu. Watu wengi sana walikuwa na wasiwasi zaidi. Wengine ni wetu wenu tu wako na yeye, lakini wakasema ati watu wengi wajashirikishwa. Kwa hivyo hii maneno itatenganisha watu, italeta joto mingi sana katika eneo zetu, hatutaki mkutano wakati huu. Kasema moja, hii endelee tu, hii ingine unataka itakuja baadaye. Ndio. Sasa Kenya tumetoka mbali bila mnajua.